unaweza ukadeposit labda dola 100 kwenye nini, kwenye akaunti yako ya trading. Hiyo dola 100 unakuta mtu anakuambia bwana, yaani nimedeposit bwana, nimeiunguza ndani ya masaa mawili. Sasa swali la kujiuliza, huyu mtu alikuwa ana trade kwa namna gani mpaka aweze kuunguza kwa dakika hizo ngapi? Aweze kuunguza kwa dakika hizo, kwa masaa hayo mawili. Sasa ambacho tunataka kukione, kwa mfano, unaona market ikiwa na trend namna hii. Sasa tulisoma mambo ya range, inabidi uangalie ni wapi market ikifika itakuwa imevunja nini, imevunja sifa ya trend. Hii hapa down trend, market iko hapa, hii ndio range kutoka hapa mpaka hapa. Hapa ndipo kwenye range. Sasa market ikianza consolidate, je, huku ndani kwenye point of interest unaingilia wapi? Unaona? Sasa huko unakoingilia huko ndiko kutakuja kudetermine wewe utapata profit ambao ni kiasi gani. Kwa mfano, tuashumu kwamba market imetrend namna hii hapa. Sasa imeanza kuconsolidate. Wewe umetambua range yako ni maeneo haya. Order block iko eneo hili hapa. Manake huwezi ukasema kwa sababu market ina trend kuelekea chini, basi market ikifika hapa, market ikifika eneo hili, mimi naweka trade yangu ya kwenda wapi? Ya kwenda chini kusell. Unaona? Sasa wewe ukiweka hapa, maana yake stop loss yako ili isiweze kuguswa, lazima utaiweka wapi? Utaiweka juu ya hii level, huku juu. Huku ndiko market haiwezi kufika. Sababu ikija kufika huku, imevunja nini? Sifa ya down trend, itakuwa imetengeneza high ambayo ni sifa ya nini? Ya up trend. Sasa je, take profit yako utaiweka wapi? Take profit yako yenye uhakika ni kuweka hapa kwenye level hapa. Hapa ndipo ikitoka hapa itagusa. Sasa je, utakuwa umeweka stop loss gani? Unaona? Pips sijui 53, halafu TP yako trade yako wewe unatafuta pips ngapi? 38. Yaani unakuta stop loss ni kubwa kuliko faida unayoipata. Sasa mtu anaye trade namna hii, yaani hata uwe ni champion kiasi gani, huwezi kuwa profitable. Unaona? Sasa sisi ambacho huwa tunakifanya ni kulifine maeneo, kusubiri market iingie ndani huku juu kwenye order block huku sasa ndo unakuta tunaingilia wapi? Hapo. Kwa unakuta kwamba hapa mtu anaweka stop loss ya pips 7 lakini anataka pips 80. Unaona? Kwa maana yake hapo sasa mtu akitrade namna hiyo akaweka hivyo, naona akatengeneza trade yenye risk reward ya 1:9. Yaani manake kama unapoteza dola 10 ukaweka lot size ya kupoteza dola 10 kwa pips 1, manake kwa hizi pips ambazo ni 7, tukisema kwamba ukisema ninapoteza dola 7, huku unakuwa unatafuta nini? 7 mara 9. 7 mara 9 ni ngapi? 7 mara 9 21, sio ngapi? Unakuta una nini? Una pips nyingi sana. 60 sio na ngapi? Unakuwa na dola 60 na ngapi sijui. Unaona? Au tuashumu kwamba hii stop loss yani maana yake ikigusa stop loss unapoteza dola 10. Sasa 10 kama unapoteza dola 10, maana yake huku si 1:9. Ukifanikiwa kupata hii trade
unakuwa na dola 90. Unaona? Sasa ukishapata hivyo ukatrade nyingine, labda kama ukatrade zingine 3 zote zinapigwa loss ya 10. Maana ni 90 kutoa 30, utakuwa umebaki na faida ya 60. Unaona? Kwa kitendo cha kuwa na calculate kwamba mimi naingilia hapa, niko tayari kupoteza kitu fulani, kiasi fulani, ili nipate kiasi fulani. Hiyo ndio inayoitwa risk management. Kwa lazima wewe mwenyewe ujipangie. Kwa hiyo hicho ndicho kinatufanya tusubiri market ifike kwenye nini? Kwenye order block. Tuingie ili stop loss yetu iwe karibu. Naona Kwa risk management inategemeana na strategy. Kwa mfano, hii strategy sisi tunayoitumia sisi inatupa nini? Inatupa uhuru. Kwamba unakuta kuna trade nyingine unaikuta inakupa risk reward ya 1:20 hivyo. Ukifanikisha moja tu unakuwa huru, unaanza kutrade kwa kujiamini. Sawa? Kwa hiyo sasa cha kwanza kabisa ni kutambua nini? Range. Una trade katika range gani? Kwa mara nyingi unakuta trade ambazo zinarudi kwenye order block huku juu, hizo ndizo trade unachukua kwa kujiamini, tena unaweka na lot kubwa, kwa sababu stop loss itakuwa karibu. Market inayokuja kwenye kwenye mwisho wa nini? Mwanzo wa range, ikienda kufunga huko juu, maana yake imetengeneza haya high, na kwa umefanyaje? Imevunja sifa ya downtrend. Kwa huku ndiko unakoingilia. Ikifanikiwa kuteremka, take profit yako itakuwa huku. Unaona Sasa kama itakuwa huku stop loss na ni take profit yako hiyo, kama itakuwa maeneo hayo, kitakachotokea wewe hapo, ikiwa ni entry yako, stop loss yako utaweka juu kidogo, pips hata 3, lakini lazima uje kuchukua hilo. Yani trade lazima ije hapa. Hiyo ndio TP1. Yani hiyo ndio TP1 hapa. Sasa kama umetrade hivyo, maana yake ni nini? Utakuwa umepata nini? Umepata trade ambayo ni utakuwa umepata trade ambayo ni utakuwa umepata trade ambayo ni 1:9 namna hiyo. Kwa kama unapoteza dola 10 unapata 90. Sasa ukifanikisha hii hapa, wewe itakuhitaji uruzi trade ngapi? Itakuhitaji uruzi trade 9 ndio uweze kurudi kwenye ile initial capital uliyoingia nayo. Unaona? Maana sometimes unaweza ukipata labda una account ya dola 100 ukapata ile trade ambayo ni 1:10 ukaweka kwamba mimi nataka nipoteze dola 10. Ukifanikisha trade moja una double account. Unaona? Ukisha double maana yake ni nini? Unaweza ukamua chochote, either nitoe mtaji wangu nibaki free au niendelee kutrade ili nikuze account. Sasa kitu kama hiki hapa ndio unakuta watu wengi kinafanyaje? Kinawashinda. Yaani mtu unakuta haelewi ni wapi akiingia kwamba anakuwa amefanya nini? Ameinvalidate trend yake. Haelewi kwamba trend ikifika hapa inakuwa imevunja sifa ya downtrend au imevunja sifa ya uptrend. Sio? Kwa mambo kama haya ndio mambo muhimu ya kuweza kuelewa katika swala la nini? La risk management. Unaona? Na tukisema risk management tunakuwa tunazungumzia kitu kinaitwa risk to reward ratio. Tukisema risk to reward ratio, maana yake ni kiasi kile ambako wewe uko willing ku lose ili uweze kupata kiasi fulani. Humu lazima uingie na strategy. Uingie na plan kwamba mimi ni trade nataka kupata dola fulani. Lakini wewe ukiona kwamba price imeingia kwenye order block, ukaingia kwa lot size ambayo haiendani na account yako, ukaweka labda lot kubwa bila kujua stop loss ulikoiweka ikiguswa unapoteza kiasi gani,
Yaani wewe unakuwa unafanya bure kabisa. Unaona? Stop loss zinaguswa. Mtu asikwambie kwamba haziguswi. Zinaguswa. Lakini je, stop loss ikiguswa umepoteza kiasi gani? Ibora ukajua kwamba naenda kupoteza shilingi kadhaa mapema kabisa kabla hujaingia kwenye trade. Lakini nisipozipoteza naenda kupata kiasi fulani. Inabidi ukalculate